Tukisalia katika kaunti ya Mombasa, bado ni kwamba hospitali moja kutoka eneo bunge la Nyali inashtumiwa kwa utepetevu kazini. Swala ambalo linasemekana lilisababisha kifo cha mgonjwa mmoja, kulingana na Pascal Nyambea binti marehemu Sirisia John. Marehemu alipo na huduma zisizofaa kwa siku 59 ambazo marehemu alilazwa hospitalini humo. Hii ni kufuatia ripoti ya kupotosha kutoka kwa daktari. Baada ya kifo chake, hospitalini hiyo ilikataa kuachilia mwili wa marehemu hadi pale malipo ya matibabu yatakapokamilishwa. Hata hivyo, hapo baadaye vyama vya kiraia viliingilia kati ili kutatua swala hilo. Kwa sasa, Nyambea anataka baraza la madaktari nchini KMPDC kuchunguza utepetevu wa madaktari hospitalini humo. Hata hivyo, juhudi za kuzungumza na afisa mkuu mtendaji hospitali hiyo ya Premier Charles Karuki hazijafua dafu. Tulipoenda hospitali ilikuwa ni walisema ni stroke, lakini alipata complications baada ya kwa muda wa mwezi akaenda ICU. Alipoenda ICU, a lot of complications, wakaanza kusema kidney failure, aspiration pneumonia. Lakini kulingana na autopsy ya leo, mamangu for the first time wakasema mamangu wako na cancer, alikuwa na cancer. Nchi ya Kenya ni nchi ambayo iko na katiba na iko na sheria. Masuala ya watu kufungua tu hospitali na kuextort na kuibia watu na hakuna proper accountability, sisi kama shirika la Mhuri pamoja na mashirika mengine yote tutalobby na njia zote za kisheria ku make sure hospitali imefikishwa mahakamani. Wale medics board yao lazima pia wajibike, sio kila siku watu wanalia. Manake mtu amepelekwa hospitalini na hawezi uliza kujua mgonjwa wake endelea namna gani. Report tumeshaipata kutoka kwa pathologist yule aliyefanya uchunguzi kwa hiyo mwili. Tunataka ku take action kwa wale waliohusika na huyo mgonjwa paka pale Mwenyezi Mungu amemchukua. Naomba serikali ichukue hatua ya kuchunguza hii Premier Hospital, kwa sababu kama mamangu leo ndio for the first time kujua mama alikufa na alikuwa na cancer, lakini alikuwa anatitua mambo mengine. Nataka serikali ichukue hatua kuchunguza hiyo hospitali na wale wahusika.